kwamba leo tumeshuhudia utiaji wa saini wa mikataba ya ujenzi wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Simiyu, hususan wilaya ya Bariadi, Maswa pamoja na wilaya ya Meatu. Lakini niseme tu kwamba niendelee kutoa shukrani kwa rais wetu na serikali yake kwa kuweza kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi hii ya maji, kwa sababu miradi ya maji ndio mkombozi wa tatizo la maji katika maeneo yetu. Rais wetu amekuwa na sera ya kutaka kumtua mama ndoo kichwani, na hii ni moja ya utekelezaji ambao anaofanya. Kwa kifupi ni kwamba miradi hii inakwenda kutekeleza. Kwa mfano sisi katika wilaya yetu ya Maswa, kata ya Ipililo, kuna mradi mkubwa wa bilioni 1.3. Mradi huu ni mkubwa. Kwa mimi niendelee kuomba wakandarasi wetu, wa hasa wakandarasi wa Tanzania, cha kwanza wawe wazalendo, watambue hizi fedha zinazotoka ni fedha za walipa kodi, ni fedha ambazo zinakwenda kutatua changamoto ya maji. Changamoto ya maji ni tatizo kubwa katika jamii yetu. Kwa basi wawe wazalendo kwa kutekeleza miradi hii jinsi mikataba inavyosema, lakini wawe wazalendo kwa kuhakikisha kwamba wanafanya mikataba hii kwa muda, watekeleze mikataba hii kwa muda ili wananchi waweze kupata huduma hii ya maji. Unapochelewesha miradi kama hii, unawachelewesha watu kupata maendeleo, unawachelewesha watu kupata huduma muhimu ya maji. Kwa hiyo basi watekeleze kwa muda ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda kupata huduma hii muhimu ya maji. Kuna miradi aina nyingi, lakini maji tunatambua maji ni uhai. Kwa hiyo basi watekeleze kwa muda ili wananchi waweze kupata huduma hii ya maji ambayo ni muhimu sana na wanaisubiri kwa hamu kubwa sana.